الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد نبزان وإسلام وهابا نجي وأورا وكيكا نفرح سانا وسكو يليو أمون سكو يجمع kukutana na ndugu zetu wa haya maeneo na kwa hakika furaha ya kwanza kabisa ambayo tunayo ni kwa kuwa sisi ndugu zenu na kilichofanya tukutane na jumuike na nini ni kwa ajili ya dini lakini pia ni kwa ajili ya kuwa sote ni wafasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao tunafuata sunna zake. Kwa hivyo kwanza nitatanguliza shukrani zangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na pili pia nitawashukuru wote ambao tumehudhuria hapa siku ya leo kwa lengo la kutekeleza ibada ya Ijumaa lakini pia kwa nia ili tuweze angalau kupata mawaidha kuhusu dini yetu. Mzangu Uislamu kwa hichi kipindi ambacho ni cha baada ya swala ya Ijumaa insha Allah nitazungumzia kuhusu jambo moja peke yake ambalo ni fadhila ya kufuata sunna za Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Fadhila ya kufuata sunna za Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Anasema al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake cha sharh sunna anasema kuwa ilam anna al-islam huwa sunna was-sunnatu hiya al-islam was-sunna hiya al-islam wa la yaqumu ahaduhuma illa bil-akhar. Anasema Imam Barbahari kuwa ilam tambua anna al-islam huwa sunna ya kuwa Uislamu ndio sunna alikufuata mtume. Wa sunnata hiya al-islam. Na pia uelewe ya kuwa kufuata mtume ama kufuata sunna za mtume ndio Uislamu. Wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar. Na hakuna moja kati ya haya mawili linaloweza kubakia peke yake bila ya mwenzake. Na hakuna vile Muislamu anaweza kusema mimi ni Muislamu lakini sitaki kumfuata mtume. Ama hakuna vile utaamua kwa mimi namfuata mtume lakini sina haja na Uislamu. Kwa haya mambo mawili yanaenda pamoja. Haya mambo mawili yanaenda pamoja kabisa kabisa. Lakini sasa ndugu zangu Uislamu kumfuata mtume ndio sababu ya kuingia peponi. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انا اسمع متومه كل امتي يدخلون الجنه الا من ابى امه wangu wote wataingia peponi isipokuwa atakaokataa. Qalu masahaba akasema kumwambia mtume waman yaba ya rasul allah ni nani atakayekataa kuingia peponi kwa mtume allah. Mtume akawajiba kwambia man ata'ani dakhala aljanna atakayenitii na aka zitekeleza sunna zangu na kunifuata basi ataingia peponi. Wa man aswani faqad aba. Ama yule atakeniasi kwa kuasi sunna zake mtume kutozifuata na ukafuata mengine ambayo sisi na mtume huyo atakuwa amekataa kuingia peponi. Kwa hii ina maana kuwa kuna umuhimu mkubwa zaidi ya Waislamu kujua fadhila kubwa iliyomo katika kufuata sunna za mtume. Anasema Imam Malik Imam Darul Hijra Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala anasema kuwa kuhusu masala ya sunna anasema kuwa as-sunna mithlu safinati nuh. Sunna kuifuata ni mfano wa ile safina wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipoamua kuangamiza watu wa zama za Nuh kisha akamwambia Nuh ajenge safina
wale wafuasi wake wapande ndani yake. Sasa Imam Malik anasema kuwa kufuata sunna ya mtume ni mfano kuwa umepanda ile safina ya Nuh. Man rakibaha, atakaye panda hiyo safina ya Nuh, naja, ataokoka. Kumaanisha kuwa pia atakayefuata sunna ataokoka. Wa man tahallafa anha, lakini yule atakayebakia bila kupanda hiyo safina, kwa kuwa atakayebakia bila kufuata sunna za mtume, halaka, huyo atangamia. Na hivyo hivyo ndio Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala akasema ya kuwa man mata ala sunnati, yeyote atakayekufa akiwa alikuwa akifuata katika maisha yake sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallama, mata ala alkhairi kullihi, huyo atakuwa amekufa akiwa yuko katika khairi zote. Ndio sababu moja katika salafu salih, moja katika watu wema waliotangulia, anaitwa Mu'tamir ibn Sulaiman, anasema ya kuwa dakhaltu ala abi, kuna siku niliingia kwa nyumba ya babangu, wa ana munkasirun, na mimi nilikuwa aninionyesha huzuni, sina furaha, ani nimenyongeka kwa sababu ya msiba uliyopata. Faqala abi, babangu akasema kuniambia mimi, malaka, una nini, mbona huko hali yako ya kawaida? Kultu, huyu Mu'tamir anasema kuwa nikasema kumwambia babangu, mata sadiqi, rafiki yangu amekufa, ndio sababu niona kuwa nina huzuni, sina furaha. Qala, kisha babake akamuuliza, mata ala sunna, huyu rafiki yako ambaye amekufa, je, amekufa akiwa ni mfasi wa sunna? Kultu naam, nikasema ndio, rafiki yangu alikuwa mashallah ni mwenye kufuata sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikufa kama hali yake ni hiyo. Qala, babaka akamwambia, fala takhafa alayhi, kama ni hivyo usikue na hofu juu yake, jua kwa huyo bila shaka amefaulu. Ndio sababu Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala akasema maneno ambayo ameyanukuu Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Imam Shafi'i anasema ya kuwa ajma'a al-muslimuna, waislamu wote wameafikiana, anna man istabanat lahu sunnatun 'anil nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa yeyote atakaye bainikiwa na sunna kutoka mtume rehma na amani ziwe juu yake, la yahillu lahu an yadaha liqawli ahadin, itakuwa si halali kwake na si sawa kwake aache hiyo sunna ya mtume kwa ajili ya kauli ya yeyote awaye. Ushajua kuwa hii ndio sunna ya mtume, shikamana nayo na hakikisha kuwa hauiachi, kwa sababu ndio kufaulu kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutubainishia fadhila za kufuata sunna na fadhila za sunna yenyewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa kwa hadithi ilipokewa na Imamu Muslim anabi Huraira radhiallahu anhu, mtume anasema, hadithi ndefu lakini katika hadithi hiyo sehemu ambayo ni mahali shere, mtume anasema ya kuwa wa ma yazalu abdi, na hato acha, ani Allah ndio anaongea hapo sababu ni hadithi al-Qudsi, Allah anasema ya kuwa wa ma yazalu abdi, hato acha mja wangu, yataqarrabu ilayya bin nawafil, akawa katika maisha yake anajikurubisha kwangu mimi kwa kufanya mambo ya sunna, hata uhibba, mpaka nitakuwa nampenda zaidi huyo mja wangu kwa ajili ya kujikurubisha kwangu kwa kufanya mambo ya sunna. Kisha Allah anasema fa idha ahbabtuhu, pindi nitakapompenda kwa ajili ya kupata wake sunna, kuntu samahu allati yasma'u bihi, mimi nitakuwa ninamuongoza na namuhifadhi ili atumie masiki yake kwa mambo ya kheri, asiyasikize na masiki yake mambo ya shari. Wabasarahu allati yubsiru bihi, na pia mimi nitakuwa ni mwenye kumhifadhia macho yake ili asiwe ni mwenye kutumia macho yake kwa kuangalia mambo ya haramu, atumie macho yake kwa mambo ya halali. Warijluhu, na pia mimi nitakuwa ni mwenye kumhifadhia miguu yake, allati yamshi biha, miguu ambayo anatembea nayo,
asitumie mguu wake kutembea kwenda sehemu ambazo ni haramu kwenda, ama kutumia mguu wake kwa mambo ya haramu. Wayadahu, na pia nitamhifadhia mikono yake, alati yabtishu biha, mikono ambayo anatumia kushika na kufanya kazi yake. Kisha sikia faida sunna. Mtume anasema kwa Allah anasema, yule ambaye atakuwa maisha yake ni kufanya kufuata sunna za Mtume, Allah anasema wala insa alani, na atakapo niomba mimi la utiyanna, bila shaka kwa hakika nitampa alichoomba. Wala inistaadhani, na atakapo jilinda na mimi ili jambo fulani ovu na baya lisimpate, la uidhanna, nitamwepusha na jambo hilo. Yote ni kuonesha mzungu wa Islamu, vile mtu akifuata sunna anakuwa maisha yake yana nuru, anakuwa amepata hidayah, uongofu, na matokeo ya uongofu huo ni kuwa pia anakuwa ni mwenye kupata ufanisi, kwa kuwa anachoomba Allah anampa kiwe ni kizuri, na anachoomba ile epushiwe anaepushiwa ikiwa ni kibaya. Lakini pia mzangu Islamu, pia kumfuata Mtume ni sababu ambayo inapelekea mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ampende mja wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sema kama kweli mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala basi nifuateni mimi, antumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufuate sunna zake. Itakuwaje? Allah anasema yuhibbukumullah, Allah atawapendeni, kisha wayaghfir lakum dhunubakum, na kisha Allah atawasameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim. Hizo ni mzangu Islamu ni faida za ya kumfuata Mtume na kufuata sunna zake. Lakini pia siku ya kiyama, kufuata sunna ya Mtume ni moja katika sababu kubwa za kumsaidia Muislamu ili aweze kukamilisha mema yake. Mtume anasema ya kwa siku ya kiyama, jambo la kwanza litakalohesabiwa ni swala. Jambo la kwanza katika mema ya wanadamu litakaloanza kuhesabiwa ni swala. Awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati as-salah. Sasa Allah anasema kuwa kutakapopatikana upungufu katika swala ya faradhi ambayo litaanza kuhesabiwa, Allah subhanahu wa ta'ala atasema kuambia malaika zake, angalieni katika swala za sunna za huyo mja wangu, je, anazo? Katika ibada za sunna za huyo mja wangu anazo? Ili mzichukue mjaze pengo ambalo limepatikana katika swala zake za faradhi. Kisha alafu atajaza pengo hilo, na utakuwa sasa mambo yako yote yako hivyo hivyo. Ukienda katika zaka pia, kama kuna upungufu katika za faradhi, wanachukua ya sunna wanajaza hapo. Kwa hivyo kila kitu ambacho ni cha sunna huwa kina faradhi yake. Ile faradhi kipungua, ndio kwa hilo pengo ni sunna itajaza. Kwa hivyo hii ndio faida ndugu zangu Waislamu ya kufuata sunna. Lakini pia Mtume alitabiri ya kuwa umma huu utakuja kugawanyika, watu wawe ni mapote mengi na wawe ni makundi mengi, na kila mtu atakuwa anadai kuwa yeye ndio yuko katika njia sawa. Ingawa Mtume akasema kuwa watu wote hao watakuwa ni watu wanaostahili kuingia motoni wakiendelea kufuata hizo njia zao. Lakini Mtume akasema yule ambaye atakuwa yuko sawa na yule ambaye atakuwa amesalimika na moto ni yule atakayefuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati kutakapokuwa kuna makundi mengi yamezunguka katika Uislamu. Hadithi nyingi zinaeleza mambo hayo. Mmoja katika hadithi hizo ni hadithi ya Arbab ibn Sariya radhiyallahu anhu. Mtume anasema kuwa fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Kwa hakika atakayeishi kati ya maswahaba na Allah akamjalia umri mrefu, ataona tofauti na ikhtilafu kubwa zaidi ndani ya Waislamu na Uislamu. Mtume ashatabiri jambo hili kwa litakuja kutokea. Na sahihi tunaishi katika maisha hayo ya kuwa Uislamu ni makundi na mapote mengi sana. Sasa itakuwaje? Mtume akawaambia maswahaba ya kuwa ikitokea hivyo, fa alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu. Acheni yote hayo, mtu afuate penye kuna sunna, ashikamane na hiyo sunna, acheni na hayo makundi. Kisha wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidina al-mahdiyina addu 'alayha bin nawajib, na pia shikamaneni na sunna za makhalifa wangu waongofu, zumeni hizo sunna kwa magego, ani kwa nguvu zote. Hivyo hivyo pia Mtume akasema kwa hadithi ya iftiraq, akasema kuwa umma wake utagawanyika makundi 73.
Kisha Mtume akasema makundi yote hayo yatakuwa ni kuingia motoni, kullu hafina ila wahda, isipoku ni moja. Masaba kamuuliza Mtume, man hiya ya Rasulullah, hilo kundi moja ambalo hatuingia motoni katika makundi yote hayo 73 ni lipi? Mtume akasema, makanu ala mithli ma ana alayhi leoma ashabi, ni wale ambao watakuwa wanafata sunna ambazo mimi ninazo saa hii, nazipata sunna hizo, na pia masaba wangu wanazipata sunna hizo. Mtume akawa ametueleza ya kuwa tunapotaka kufaulu na kuepukana na njia ambazo si za sawa katika Uislamu ni kushikamana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sababu tunahimizana ndugu zangu Waislamu tuweze kufuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa hizi faida zote tutazipata. Lakini sasa yeyote atakaye acha sunna ya Mtume, na tayari ashajua kuwa hii ni sunna Mtume na njia sawa, akaacha kuifuata, huyo yuko na hatari kwanza ya kupotea, lakini pia hatari ya kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wale wanaokhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasije wakapatwa na fitna ama wakapatwa na adhabu kubwa zaidi na kali zaidi. Je, hapa fitna manake nini? Ana ukiacha kufuata sunna ya Mtume utajikuta kwenye fitna. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akatafsiri ya kuwa fitna hapa ni mambo matatu, kumaanisha kuwa ukiacha kufuata sunna ya Mtume utajikuta umeingia katika moja kati ya mambo matatu ama umeingia kwa yote. Je, ni yapi hayo? Fitna akasema kuwa ni imani shirki ama kufru, kwa sababu Mtume alikuja na tauhid. Ukiacha tauhid tunakata shirki na kufru. Lakini pia akasema fitna hapa ni nifaq, ani mtu kuwa mnafiki. Sababu zama za Mtume wanafiki walikuwa hawafuati Mtume, isipokuwa wanadanganya kuwa wanamfuata, kumbe hawamfuati ndani ya mioyo yao. Lakini pia akasema fitna hapa ni bid'a, ya kuwa usipoacha kufuata sunna Mtume utajikuta katika bid'a, ambayo ni jambo Mtume amelikemea zaidi kuwa Waislamu wasilifanye jambo hilo la bid'a. Lakini pia akasema Mtume, mbali na hizi fitna ambazo tumesema mambo matatu, au yusiba huma adhabu na alimu, Allah akasema amalasibu, unaweza ukapatwa na adhabu kali zaidi. Na hiyo adhabu ndugu zangu Waislamu ni hapa hapa duniani, na hata pia ukifa hivyo unaweza kadhiba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nitoe mfano mdogo tu, kwa sababu singependa kurefusha hii kalima ya baada ya swala, na ile hali tayari tushasikiza hutuba. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakula, hadithi iliyopokewa na Salama na mmoja katika masahaba wa kiume. Asole sahaba alipokuwa anakula akawa anakula na mkono wa kushoto, ambapo sunna ya Mtume ni mtu atumie mkono wa kulia kula, jambo ambalo watu wengi hudharau ya kuwa si sunna tu. Lakini sikie kilichotokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule sahaba, kul bi yaminika, kula kwa kutumia mkono wako wa kulia. Yule sahaba akasema kuwa la astatiu, siwezi, nitaendelea kula mkono wa kushoto. Na ilhali mkono wa kulia uko sawa, lakini tu hataki kutumia mkono wa kulia, ana endelea kutumia mkono wa kushoto. Na hali ya kuwa Mtume ashamwambia kwa sunna ni kutumia mkono huu, Mtume akamwambia la stata'ta, hautoweza. Alipomwambia tu hivyo, ule mkono wa kulia ukapooza, ukawa tena umeparalyze, tena haukutumika. Huyu sahaba anasema bin Salama ya kuwa ma manahu illa al-kibru, hakuna kilichomzuia huyu sahaba kutofata sunna ya Mtume na amri ya Mtume kuwa ale na mkono wa kulia isipokuwa ni kibri. Na matokeo nini? Anasema Salama, famara faha baada ibini, baada ya hapo tena hakuweza kuinua huo mkono wake wa kulia kwa kuifanyia kazi yote. Angalia vile maadhibiwa hapo kwa hapo, kwa sababu tu ya kuacha kufata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna sababu
yatakiwa Uislamu wajitahidi kwanza kufuata sunna mtume. Lakini sasa tujiulize, yakuwa je kufuata sunna mtume ni mambo yapi ambayo yatasaidia kuifuata sunna mtume? Mzangu Islamu, hakuna jambo lingine isipokuwa kwanza kabisa ni kuisoma. Hawezi ukafuata kitu ambacho ukijui, hawezi ukafuata kitu ambacho haukijui. Ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa kuomba dua njema zaidi, kwa hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, ana Abdurrahman ibn Abdullah ibn Mas'ud qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nadhara Allahu ra'an sami'a minna maqalan fawa'aha wa hafidhaha faballagha kama samiaha farubba muballighin aw'a min sami'in wa fi riwaya farubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Mtume anasema kwa kusema kuwa namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe nuru ya uso na ampe uongofu na hidayah yule ambaye atasikia chochote kutoka kwangu, ambao ni sunna mtume hiyo umesikia, fawaaha akaielewa na kuifahamu vizuri, wa hafidhaha na akahifadhi asisahau wala asiache kabisa bila kuifanyia kazi, thumma balagha, lakini kisha baada kufanyaje sasa akaifikisha pia kwa wengine. Hiyo sasa ni kusomesha elimu. Sunna uliyopata unamfundisha pia mwenzako na yule pia yuko tayari kufundishwa. Mtume anasema fa balagha kama samiaha, akaifikisha hiyo sunna kama alivyoisikia, ili pia mwenzako angalau ijue pia ifuate. Farubba muballighin, wena yule atakayefikishiwa au amin samii, akaelewa na atakuifuata kuliko yule aliyesikia. Na wenda wewe utakayemfikishia mtu ulichokisikia yule akawa hata labda zaidi yako, lakini hatakuwa zaidi yako isipokuwa manake hii tu ni mfano ya kuwa inawezekana ile sunna akaifanya hata zaidi yako, lakini sasa kwa upande wa thawabu wewe utakuwa zaidi yake. Kivipi? Kwa kuwa maadamu ile sunna ulisikia na unaifanyia kazi, lakini kisha ukamfikishia mwingine, yule mwingine kila atakapoifanya ile sunna wewe unapata thawabu za kuwa unaifanya pia sunna hiyo, lakini pia unapata thawabu za yule uliyemfundisha na ukamfikishia. Pili anapofanya pia wewe unapata thawabu zake, kama vile pia unapata hizo thawabu kamilifu. Sasa Mtume anasema ya kuwa man daa ila huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihi shay'a, yule atakayelingania watu katika huda uongofu. Na moja katika mambo ambayo yanaitwa kuwa ni huda ni sunna za Mtume. Allah anasema huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq, yeye ndiye Allah aliyemtumiliza mtume wake kwa uongofu ambao ni sunna za Mtume, ilmu nafi wa dinil haq amalun salih. Kwa kila unapomfikishia mwenzako huda uongofu sunna mtume, basi anapofanya ile sunna wewe unapata zile thawabu. Hasa angalia kama mfikishia watu wawili, watatu, wanne, utakuwa na thawabu kiasi gani. Kwa sababu tujitahidi sana ndugu zangu Waislamu kuhudhuria tunaposikia kuna mafundisho ya Uislamu. Lakini pia tuweze kujitahidi tunaposikia chochote kukifanyia kazi. Lakini baada ya hapo pia tujitahidi sisi pia tulichokisikia na kukifanyia kazi kufikishia wenzetu, ili tuweze kueneza sunna hii na ienee kwa watu wengi kama alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, sisi tumwatembelea kama nilivyotangulia kusema hapa, na lengo kubwa ni kuja kujumuika na ndugu zetu wa hapa maeneo ya Odha na hata maeneo mengine, ili angalau tukumbushane baadhi ya mambo katika dini. Na kwa fursa hii nimeona kuwa angalau tukumbushane jambo hili ambalo nimeligusia angalau kwa ufupi kuhusu sunna za Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale wanashikamana na sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanajitahidi kufikishia wengine sunna hizo.
na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufaishe katika kufuata sunna zake na tufishe katika kufuata sunna zake na tufufue tukiwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye tunafuata sunna zake. سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وجزاكم الله خيرا.